Sasa unajua ile haki yenye ilibeba watu kukiwa kunanyesha? Ile haki ile. Unajua ilikuwa imetengenezwa na kampuni gani? Eh. Ile haki. Eh. Haujui? Uh-huh. Ilikuwa Toyota. Kwa nini sasa? No. Kana flow. Ina flow. Ina flow. Unajua sasa? Kama kuna mtu ni bamba. Ni Mose. Mose. Sama Mose. Mose. Una Mose sua Biblia sasa. Mose mmoja. Mwenye aliona burning bush. Yo wakati alikuwa anachoma. Alikuwa na burn. Sasa. Unakumbuka zile viatu zenye alitoa? Kwa burning bush. Akatoa. Alikuwa amezinunua na pesa ya kuomba. Kwa nini? Alikuwa amechukua Aaron. Kwa Aaron sasa. Aaron ndiye alikuwa amempea hiyo pesa ya kununua hizo viatu. Ndio sasa kiongozi mwenye alikuwa hapo hakuwa anapea watu pesa. Sasa watu walikuwa wanasema ni Farao. Ni Farao. Okay. Walikuwa wanamuita Farao. Sasa. Wewe unasomanga Biblia kweli? Kwa unasoma Biblia sana. Unajua Biblia? Ndio kitabu pekee ukisoma. Bandara uielewe. Inakuelewa. Inakuelewa sasa. Kwanza kabisa unajua ni kina nani waliita Biblia Biblia? Hapana. Ni wanaume wameoa. Ndio Biblia akilia. Unasoma nini? Biblia sasa. Ina flow. Sasa? Sasa njiuliza kwa nini? Pale Genesis. Eve anaitwa Eve. Eve. Sasa hapana. Njiu hakuna mwanamke anaweza kupenda. Bila conditions. Mara if you don't have money, forget me. Ndio Eve sasa. If you don't have a house, sasa ndio kaitwa Eve. Kana flow. Ina flow vibaya sana. Sasa? Mimi nonanga ni kama Mungu. Aliharakisha kupanisha wanaume. Pale ngawa ndani wafaende. Ndio sisi. Hata kama tulijetoa hiyo hapo. Aku ngoja hata tumese. Sema andamsa hapo. Andamsa hapo. Ndio maana. Unajua ile kampuni hapo? Ilianzishwa na Adam. Ni kitambo sana ile. Juu sasa hata ile logo inakuwaka kwa hapo. Kana kuwanga kameumwa. Sini hii valiuma? Exactly. Kana flow? Ina flow. Mimi? Apart from hiyo Egypt. Niende tu hiyo Misri. Naweza taka pia niende Canaan. Lakini sana sana naweza taka kuenda. Hapa mahali alisurubisha. Najua sahizi ni mahali kuna kuanga hata na tourists. Unaweza pata hapa sahi hata kuna kasoko fulani hivi. Kitu moja naweza taka kununua hapa ni ngoza. Ngoza sasa. Ngoza tu fulani hatari. Sema ngoza. Ngoza. Yaani ngoza tu fulani. Ngoza ngori sana. Ngoza moja ngori. Unajua Musa? Ndio wakuja kutoka Egypt. Alipatikana? Kama anambana. Unajua kumbana by now ilikuwa amezoea. Alikuwa anachoma. Huyo askari akamuuliza mbona unambana? Akamuua. Sasa kuna mtu alimuona. Musa akamwambia asiseme. Huyo jamaa akamwambia mimi sirikaa hiyo. Siwezi weka. Sema kutoka Misri. Kutoka Misri. Sasa si wako kwa njanga sasa. Si wanapiga raundi. Sema Musa kwa Misri. Aka Misri. Aliwa Misri 40 years. Kutoka Misri. Na hiyo wakati yote. Ndio hiyo watu wengine ni mafara. Farao alikuwa anamfuata. Sasa swali yangu ilikuwa. Alikuwa anawafuata Kanaani.
Canaan. Na walikuwa naenda Canaan. Sema Canaan. Canaan. Kana. Na mahali mimi napendanga Musa. Eh. Alikuwa mtu wa mafomu. Eh. Isipokuwa kumbani. Mm. Walifika mahali wakakata maji. Walikata maji. Mm.